Kwa majina naitwa Charles Njoroge Karodhi. Nimefurahia kampuni ya Nestro Company. Ni kampuni nzuri, nimeona wako na shamba nzuri na zimenifurahisha hata mimi nikiwa kama mteja. Na ni ombi langu ya kwamba tuweze kushikana, tusaidiane, tujenge taifa. Haswa kwa wale wakulima wadogo wadogo, mtu asiseme amewachwa wakati Nestro kiko. Kampuni safi kabisa. Thank you so much. Yes. So hapa ni wapi tuko? Tuko place inaitwa MATUU. Yes. Mahali panaitwa KAWA. Yeah, place inaitwa KAWA. Mhm. County ya Machakos. Yeah, umeona aje shamba? Shamba ni nzuri actually, hata kipimo chao ni nzuri, hakuna kipimo imepitishwa ama imepunguzwa. They are very accurate in their surveying. Yes. Yeah. Thank you very much. Karibu.